Usiogope. Usiogope mganga. Karibu sana katika imani yangu. Asante sana mganga. Yaani hapa lazima upone. Karibu sana. Mganga nisaidie sana. Mimi nahisi mkangu kalogwa mganga. Kwa nini alogwe? Kwa sababu mke wangu andoa huyo mganga anajua vizuri sana kupika ila hajapata bahati ya kuolewa mganga. Unasema? Mke wangu andoa anajua vizuri sana kupika ila hajapata bahati ya kuolewa. Kijana. Na leo sasa siku ya ramli. Mganga nisaidie mganga. Na wakulu hawapo wameenda lunch. Mganga nisaidie mganga. Mke wangu andoa. Toka. Mganga. Kijana. Toka. Nisi nikakupa kishipa sasa hivi hapa.